Timu ya wanariadha wakimbizi ilikaribishwa mjini Rio hapo jana na kamati ya mataifa ama ya kimataifa ya Olimpiki siku tatu kabla ya mashindano hayo kung'oa nanga. Timu hiyo ya wanariadha 10, wanaume 6 na wanawake 4 ilipokewa na rais wa IOC Thomas Bach na kutambulishwa kwa kamati hiyo. Kati ya wanariadha hao, 5 wanatoka Sudan Kusini, 2 kutoka Syria na 2 wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku 1 akitoka Uhabeshi. Mr. President.